애매해. 남의 봉골이와 Binti alikuwa anateseka na mambo mengi Diana kaniambia Mimi natamani sasa Atatueleza kidogo leo Nimeshakuombea mwanangu Mwanangu nilikuambia saa saba Nitakuja lakini sikuja saa saba Nimeanza kukuombea kuanzia saa tano Saa sita, saa saba, saa nane Nilipomaliza Nilipokaribia muda saa tisa nikapata usingizi Afu Mungu akanionyesha vitu Wakuamisha kona Karibu mwanangu Bwana Yesu asifiwe Amina Bwana Yesu asifiwe sana Amina Nawapenda Amina Jina langu naitwa Pendo Natokea Kikwe Napenda nimshukuru Mungu kwa mema kwa alionitendea Nilikuwa natumikishwa Lakini namshukuru Mungu Nilipokanyaga kwenye madhabahu hii Mahali hapa Jumatatu Na jana pia Nimeona mama kwa Mungu amenitendea Ile Jumatatu Nilipotoka hapa Nilikuwa niko job Hapo mwanzo nilikuwa niko job Boma Asa nilipokuja huku Nilikuwa nimekuja likizo Asa nilipokuwa nimekuja likizo Ndio nikasikia hapa kwamba kuna mkutano Na nikakanyaga hapa kuanzia Jumatatu Ile Jumatatu nilikuwa nimelala Wakanitokea wakuu wa giza wawili Na maajenti walikuwa wengi sana Sikuweza kuhesabu Na ndo wamesema lazima watanirudisha na lazima watakuua wewe kwanza. Walisema wanataka kuwazuia watu kivipi? Wamesema watazuia watu watawapa dharura alafu wasije hapa nipate tamaa ulipotoka. Ukiona tumekuja kwa siku sita kwenye mkutano, ukishaona tu dharura, maanake tayari wamekuweza. Na mimi walisema wanataka kuniua wataniua kivipi? Kwa nani? Kwa shindano zile zinazotumika hospitali. Maana walisema kwa mpango wa kando wataweza kukupata. Walitamkia mpango wa kando, mimi na mke mmoja tu mwanangu. Natosha. Wamesema hivi walikujaribu kwa mpango wa kando lakini wewe hawakufanikiwa. Kondo alikuwa anatumia mimi ili nikuangushe. Wewe walikutumiaje? Yes, wewe ulikuwa unamtumiaje? Ndio kama ninavyokwambia, nilipokuwa niko job kule. Yaani nilipotoka huku home, nilikuwa sinaweza nani. Lakini nilipofika kule, yaani ndio nikaanza kujikuta niko kwa kaburi vile, sielewi. Asa nime, sasa siku hiyo wakanipeleka mahali kuna giza kweli na kulikuwa kuna watu wengi. Ndio wakanieka hapo kati wakasema tunataka awe malkia wetu na atakuwa na huwa watu kuanzia fulani na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jana na juzi nikawaambia, si nimesema watakuja? Si nilisema? Swala la Pastor Ezekiel huwa wanalizungumzia kweli? Na Pastor Sara wanasemaje? Watawaua. Ishachukua kama watu wangapi? Walinipeleka huko mwezi wa sita, huko ni kama 20 tu waliwachukua. 20? Kukulisha, walisha kukulisha Kula chakuli Tunyama za Maramili Maramili Inyama za tume Na watu walio Aa itu waliwa Kwa kakara Kwa wakatuko Au watu walitolewa kafara Ndiyo kapewa ngala
au wachawi viongozi ukiona kwa macho unawafahamu? Hata kwa wao unakufahamu? Nakufahamu kwa moyo. Yuko kwa Baba Hassan. Kisha wewe kuongea naye tu hivi kawaida au mnakutana tu kwa kujiuliza au kawaida? Kawaida. Hapo mwanzo tulikuongea. Lakini yani sijui ilitokea nini, sijui nikamsalimia, nikamsalimia akakataa kutika, akanyamaza na mimi. Aongeagi na mimi. Toka umeanza kuja hapa, kuna mtu yote alishakuongea na wewe kati ya hiyo itini ya wachawi? Ndiyo, leo nimekutana naye huyo ambaye nakwambia mkuu wa wachawi. Akaniuliza tu swali bila sikumjibu. Alisemaje? Aliniuliza umeanza kwenda wapi? Na mtibu hamna. Bwana asifiwe. Nakutana naye leo. Jina lake walijua? Wapo watu wengi wanaojua jina lake hapo kwa kutaja siri. Eh? Kuna watu ambao wanafahamu jina lake hapo, kutaja siri. Hapa kuna wengi wanafahamu jina lake, kwa tukitaja watu wa... Sawa. Niliwaambia toka siku ya kwanza, watakuja wenyewe. Watasema yote wenyewe. Usifanye mchezo na damu ya Yesu. Ni kwamba nimeanza kuja nimekutia hapa ili nikuwa na nini. Jumatano jana ile jumanne akanipigia simu akaniambia rudi kazini Jumatano vitu naofanya sasa hivi nikamjibu sirudi. Kisha chukua kama watu wangapi? Walinipeleka huko mwezi wa sita, ndio kwa nilikuwa nimeishirini tu mwezi wa sita. Ishirini. Nakukulisha, ulishakukulisha kula chakula tunyama za mara mbili. Mara mbili ni nyama za watu gani? Za watu walio, ah, itu waliwa kwa kafara tu, ndio wakatupa. Au watu walitolewa kafara ndio ukapewa kula? Au wachawi viongozi ukiwaona kwa macho unawafahamu? Ndio. Hata kwa wao unakufahamu? Nakufahamu kwa moyo. Yuko kwa Baba Hassan. Ndio. Kisha wewe kuongea naye tu hivi kawaida au mnakutana tu kwa kujiuliza au kawaida? Kawaida. Hapo mwanzo tulikuongea. Lakini yani sijui ilitokea nini, sijui nikutana naye tu. Nikamsalimia, akakataa kutika, akanyamaza na mimi. Aongeagi na mimi. Toka umeanza kuja hapa, kuna mtu yote alishakuongea na wewe kati ya hiyo itini ya wachawi? Ndiyo, leo nimekutana naye huyo ambaye nakwambia mkuu wa wachawi. Akaniuliza tu swali bila sikumjibu. Alisemaje? Aliniuliza umeanza kwenda wapi? Na mjibu hamna. Bwana asifiwe. Nakutana naye leo. Jina lake walijua? Wapo watu wengi wanaojua jina lake hapo kwa kutaja siri. Eh? Kuna watu ambao wanafahamu jina lake hapo kwa kutaja siri. Hapa kuna wengi wanafahamu jina lake, kwa tukitaja watu wa... Sawa. Niliwaambia toka siku ya kwanza, watakuja wenyewe. Watasema yote wenyewe. Usifanye mchezo na damu ya Yesu. Amina. Na pia huyo bosi wangu alikuwa ameniambia nikuje nyumbani nikae mwezi. Lakini nilipokuwa nimeanza kuja nimekutia hapa ile Jumanne, Jumatano jana, ile Jumanne akanipigia simu. Akaniambia rudi kazini Jumatano.
vitu naofanya sasa hivi. Nikamjibu sirudi.